idadi ya raka kwa mwezi wa Ramadhani ikiwa ni sala ya tarawehi au kwenye qiyamul layl. Jambo ambalo tunasokotana waislamu wengi kuhusiana na idadi ya raka za tarawehi au qiyamul layl. Na kuna baadhi ya mahala ikatokezea kuto kufahamiana kukubwa wala hakuna haja ya kusuguana watu vichwa na kwamba wasifahamiane kwa jambo hili, kwa sababu liko jeupe kabisa halikujificha. Katika mazungumzo yetu au darasa yetu tunamsikiliza mwanachuoni almarhum al-Sheikh Muhammad Nasruddin al-Albani katika fatwa aliyoitoa, yeye anasema kwamba si tarawehe wala si kiyamu laili chochote, si mwezi wa Ramadhani wala si mwezi wote, hakuna zaidi ya rakaa kupindukia 11. Anasema ndiyo asili ilivyo, ndiyo suna ilivyo, wala si Ramadhani wala si mwezi mwingine wote ule. Basi katika fatwa anayoitoa kwenye kitabu Tamamul Manna, kitabu ambacho tumesema anasahihisha fiqhu sunna kila pahala ambapo imeonekana kuna kasoro, imma ya kutajwa hadithi dhaifu, yeye anasema kwamba hiyo ni dhaifu, au kama pahala ameangusha chini hadithi ilikuwa sahihi akaitaja dhaifu, yeye ataitolea dalili kwamba hadithi hii ni sahihi, amekosea Said Sabiq, hakufanya utafiti kwa hadithi hii. Kwa hivyo tulianza maudhui yetu kwa unwan aloyekea yeye Albani, anasema wa min qiyami Ramadhan, kuhusiana na kisimamo cha mwezi wa Ramadhani, tadhaifu, ule udhaifu ndio atautaja, ma udhaifu ambao idda'ahu almuallif, ameudai mtungaji wa kitabu cha fiqh sunna, min sihhati alqiyami, kutokana na kusihi kisimamo, bi 20, kwa rakaa 20 ambazo anasema imesihi, fi ahadi Umar, katika zama za Saidina Umar wa Uthman wa Ali wa bayanu, na atazungumzia ubainifu annahu la asla lahu, jambo hilo halina asili yake, an Uthman, kutokana na Saidina Uthman, wa anna Umar, na kwamba Saidina Umar yeye kwa upande wake, amara ubayan, alimuamrisha sahaba wa mtume ambaye ni qari, miongoni mwa maqurai wa zama zake, akamuamrisha ubayan bi 11 awasalishe watu. Huyo Saidina Umar kamuamrisha imamu huyo awasalishe watu kwa rakaa 11. Wa anna salata al-layli, na atazungumzia Albani fatwa yake hii kwamba swala yoyote ya usiku, laisa naflan mutlaqan, si sunna iliyoachwa ovyo kwamba mtu anaweza akenda atakavyo. Madhal ni qiyamu layli, inabidi ufanye kama mtume, kwa sababu mtume kadumisha na hajapatapo kuvuka zaidi ya rakaa 11 katika maisha yake. Sasa tulianza kuzungumza hayo, na insha Allah tunaendelea pale ambapo tulipaacha. Na la msingi anasema Albani, wa annahu la ijma'a, hakuna makubaliano, si masahaba, si matabiina, si maimamu, hakuna makubaliano, ala al-20, juu ya rakaa 20 hakuna makubaliano hayo. Baadhi ya mahala wanakuwa watu wengi wanaopenda hivyo ndio wanaochukua nafasi ya ushindi, basi wanashinda wao tu kwa kuwa ndivyo wanavyotaka, lakini sio kama kuna makubaliano ya Waislamu tangu masahaba, tangu matabiina mpaka maimamu, hakuna kitu hicho. Wala sijakaona mtu kwamba mbona Makka al-Mukarrama, mbona Madina Munawara panaswaliwa 20, vile ndivyo waliotawala wanavyotaka. Sasa hivi akitokea mwingine pale akisema ya kwamba haikufika rakaa 20 kwa mtume, atakuwa na power sasa hivi na atakayeuza mambo. Wa anna alladhi sahha,
na kwamba kile ambacho kimesihi anu umara, kutokana na huyo Sayyidina Umar ambapo watu wanaegemeza raka zao 20 za tarawehe wamechukua kutokana na zama zake, kwamba yeye kasali 20, wengine nasema la kasali 36 na hivi na hivi. Anasema Albani anna alladhi sahha lile ambalo limesihi an Umar radhiyallahu anhu kutokana na Sayyidina Umar Mwenyezi Mungu amiradhi bi asahi isnadin kwa usahihi wa mategemezi mutabiqun li sunnatihi kwa kutabikisho na mwendo wake mtume sallallahu alayhi wa sallama alati mwendo wa mtume ambao rawatha Aisha tu ameusimulia mama Aisha radhiyallahu anha fi hadithiha katika hadithi yake almadhkur hadithi iliyotajwa fi alkitabi ndani ya hata hicho kitabu cha Said Sabiq fikri sunna kaitaja hadithi ya Aisha hiyo hadithi isemayo hakupatapo mtume kuswali zaidi raka 11 si katika Ramadhani wala si mwezi mwingine hadithi ambayo Said Sabiq kaitaja yeye mwenyewe anasema faqad rawa malikun ameisimulia Imam Malik naye vile vile fil muwatta'i kwenye kitabu chake kikubwa muwatta'i na kaisimulia ani Sa'ib ibn Yazid kutokana na Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu qala kwamba kasema amara Umar ibn al-Khattab Ubay alimuamrisha Sayyidina Umar wakati khalifa wake Sayyidina Ubay bin Ka'b wa Tamiman na vile vile kamamrisha mtu mwingine sahaba wa mtume anaitwa Tamiman ad-Dari Tamim ad-Dari wawili hawa Sayyidina Umar aliwaamrisha waongoze watu katika qiyamul layl kwa sababu alikuwa ni wasomaji wazuri sana Qur'ani aliwaamrisha wawili hawa an yaquma linnasi wasimame kwa ajili ya kuwasalisha watu bi ihda asharata rak'atan kwa rak'a 11 sasa hiyo kusema rak'a 20 zimepatikana kwa Umar kwa njia gani na Sayyidina Umar ndiye aliyetoa amri kawapa amri maimamu wawili hawa Ubay ibn Ka'b na Tamim ad-Dari waongoze watu kwa rakaa 11 mbili mbili mpaka 8 labda kwetu sisi juzuu imekwisha halafu zinakuja tatu nyingine za witri qala akasema huyu anosimulia habari hii katika riwaya ambayo Sa'ib ibn Yazid ndio msimuliaji anasema wa kana alqari'u na alikuwa msomaji ya qara'uha anasoma Qur'ani kwenye kiamu laili hicho bil ma'in kwa utulivu mkubwa hakukuwa na habari ya alhamdulillah rabbil alamin rahmanir rahim dalin amin sallallahu alaihi hakum takathur hakukuwa na habari kama hii alikuwa msomaji anasoma kwa utulivu mwisho wa aya ananyamaza unapata kila harfu kuifasiri hiyo he inakuja hiyo hapo hamza imetamkwa hiyo hapo ni ain harfu zote unazipata kama msomaji ametamka sawa sawa mwisho wa aya anasimama na vituo vyote na vitumie vya kisheria hapa huruhusi kupita anasimama na hapa usisimame basi naam hasimami hakukuwa na kisomo cha kusukuma tu kama tunavyofanya wengi sisi misikitini mwetu kwa wingi kutakudaka wa kutaka idadi ya rakaa idadi ya rakaa alafu kisomo chenyewe inakuwa shaghala baghala sukuma twende tu si bora basi ikawa kisimamia rakaa kidogo halafu kisimamo kisomo kikawa sahihi angalau anasema msoma hatta kunna na'tamidu 'ala al-'isi mpaka sisi maamuma tulikuwa tukiegemea bakora zetu bwana tutaabani tumaji tunachukua bakora zetu tunaegemea taabani mtu anayumba wala haikuwa na haja ya kuegemea bakora kachoka mtu atoke tu kwa nini ufike kuegemea bakora kwa nini ufike usinzie mpaka uanguke katika sala kwa nini
Na hicho kenye kusoma wewe kwanza upo, upo fikra zako itabisha bure. Na Mwenyezi Mungu hakupokelei sala yako isipokuwa pale ambapo akili yako ipo. Unazingatia kisomacho, pale ndipo unapopata malipo. Akili haipo na wewe vile vile mizimu hakupi malipo yote. Ukaikitako kwenye sala mpaka uzinzie, umwegeme mtu taabani, mzigo na mbebesha, kachoka mtu kukuzuhia, halafu matokeo yake ni kwamba unaanguka watu kwenye kiyamu laili, anakwenda mtu paka anaanguka vibaya vibaya. Kwa nini uanguke? Bwana Mtume alikuta kamba imenyooshwa msikitini Madina, akauliza, nini kitu hichi? Kamba ya nani? Mbona kuna kamba imefungwa nguzo mpaka nguzo? Akaambiwa yeye Zainab, mwenye anakuja kufanya kiyamu laili huku na kichoka kizinzia, huwa naikamata kiyumba nayo kamba ile ile sianguke. Akaambia fungueni. Liyusalli ahadukum ala nashatihi, asali mmoja wenu katika uchangamfu wake, akili yake ipo razin, anajua anasema nini kumwambia Mola wake. Sasa ukishasali huku nasinzia, ndo maana yake nini? Ndo usali, ndo mmdharau Mwenyezi Mungu bila kiasi, kwani yule mtukuza huthubutu kuzungumza naye huku ukiwa umesinzia? Yoyote duniani huthubutu kuzungumza naye huku umesinzia? Hachukui istahamala hiyo mtu, atakuzaba kibao mtu anazungumza naye, akwambia unamdharau sana mimi wewe, mimi nasema alafu baadaye umelala hakadha. Lakini Mwenyezi Mungu ndo kadharulika, anaabudia huku mtu kalala, kalala kabisa. Watoto mnatukera nyamazeni, nasikia kaeni kimya. Basi nasema tukiegemea fimbo ni mtuli lqiyami, kutokana na urefu wa kisimamo. Wama kunna nansarifu, na hatukuwa sisi tukiondoka kuimaliza kiyamu laili, ila fi buzua ilfajiri, isipokuwa katika mwangaza ambao tayari sasa alfajiri hiyo inaingia sadik. Tukitoka hapo tunakimbilia mbio mbio katika kule daku, haraka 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 haraka. Hivyo ndo kilichokuwa kisimamo. Sasa wale ambao walikipunguza kisimamo, basi angalau walipunguza kile kisomo chenyewe, hawakwenda katika idadi hiyo. Hivi ndivyo ilivyokuwa kisomwa na hao maimamu. Anasema Albani, wa uthbitu, na mimi sasa ninathibitisha, fihi ndani yake, anna iltizamahu sallallahu alayhi wa sallam. Hapa ndiyo hoja kubwa anayotumia Albani sasa, kwa baraka zaidi ya 11 ni kitu ambacho hakipo. Hoja kubwa anayotumia ni hii, anasema anna iltizamahu, kwamba kule kujilazimisha kwake mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, amejilazimisha kwa sababu hata siku moja hajavuka ila kupunguza. Naam, baadhi ya siku anafikia 9, baadhi ya siku anamalizikia 7, baadhi ya siku 5, na baadhi ya siku 3, ama moja haikupokelewa kwa mtume kwamba aliswali rakaa moja ya witri, ingawa nambari ya witri inaanzia moja, lakini kwa mtume kupokelewa ama 3 barabara, lakini zaidi ya 11 badan hajapata hapo mtume kwenda. Sasa nasema hoja ya Albani ni hii, anna iltizamahu sallallahu alayhi wa sallam, kule kujilazimisha kwake bwana mtume bi 11 rak'atan, kuziswali rak'a 11 katika kila usiku, yani kiyamu lailio, ikiwa Ramadhani au mwezi mwingine, anasema kujilazimisha huku tilata hayati, kwa urefu wa uhai wake, kama anaweza mtu kuthubutu kwamba siku moja mtume alikwenda mpaka 15, 17, 19, akafika mpaka 21, basi bila anakaribishwa mtu asogeze mbele ya watu ili atuondoe pale tulipoegemea, atuambie kwamba hii hapa riwaya ya mtume. Hiyo ni challenge kubwa anapewa mtu, na hapa ndipo alipoegemea. Anasema Albani, hoja yangu kubwa ni hii, kila tahayati, kwa urefu wa maisha yake mtume almubaraka, maisha hayo ndiyo yenye baraka nyingi zaidi. Hata waloishi naye mtume anasema khairul quruni ma ana alayhi, katika karne zilizokuwa bora, hata ibada yake mtu haitafute kwenye karne hizo, ni ile ambayo mimi niko juu yake,
واصحابي نما صحابه وانغو سنه بعدايه ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم كيشا wale wanafuatia hao kisha wale wanafuatia hao lakini baadaye tena si bora basi kwa hivyo hapa pana maisha yenye baraka nyingi ibada zote zitazama hapa sasa mwenye mtume yupo anasema hii kulijilazimisha hivi dalilun albani anasema hii ni dalili dalili yenyewe qati'un ya mkato hakuna maneno mengine udhia umekwisha tutizame mtume alivuka japo siku moja kwenye 11 hata useme kwamba lakini hakuna kauli iliyokataza mtu kuswali ziada anavyotaka ndio kauli ya kuja kwa nini yeye asiteleze hata siku moja basi hapo ndio wewe huoni kama hii ni uswatun hasana si amri ya Mwenyezi Mungu iko لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة 20 na 11 ya mtume ipi ya mtume ni 11 basi Mwenyezi Mungu kataka ufuate hivyo usitie logic yoyote kichwani kwako kwamba hakuna kauli iliyokuja kukataza zaidi ya 11 ni kwamba kwa nini katika maisha yake kwa nini siku zote hajapata kuvuka hivyo ما كان يزيد بيبي عائشه ndo anasema kaza na yeye ndo yuko nyumbani kwake anasema sijapata kumuona mtu ma kana yazidu fi ramadhana wala fi ghairihi ala 11 rak'atan hakuwa mtume kuongeza kuliko hapo anasema albani hii dalilun qati'un ni dalili ya mkato ala anna as-salata fi al-layli ya kwamba swala nyakati za usiku lazima ichukue mkondo wa sheria ya sunna sikupelekwa vyovyote vile salata al-layli laysa naflan mutlaqan sio sunna iliyoachwa ovyo huru kama mtu atumie afrika mwenyewe haikuwa hivyo kama yadai kama vile wanavodai al-kathiruna wengi wanadai kwamba hii si sunna tu sunna mtu anaweza kwenda afrika mwenyewe ati kwa sababu hapa hapa na kauli la mzuilia mtu hakuna limitation iko wapi limitation hapa kwamba mwisho wake ni hii limitation ni kile kitendo cha mtume kipo kwa nini hata siku moja basi hoja yenyewe ni kwamba hata siku moja hajapata pa kuongeza wa annahu na ni kwamba anasema albani la farqu hakuna tofauti yoyote baina salati al-layli kati ya sala ya usiku min haythu ithbati kauniha salatan muqayyadatan katika hali ya kuthibitika kwamba swala hiyo imekuwa ni swala iliyofungwa kwamba ni qiyamu laili wa baina sunani haina tofauti na kati ya zile sunna arrawatib za mpangilio za kablia na baadia hapa hapa tofauti lazima mkondo wa sheria uchukue nafasi yake sunna za rawatib zinajulikana zimetajwa kwa mpango hivi kuna swala ambazo zinazo kablia na baadia pamoja na kuna swala ambazo zina kablia peke yake hazina baadia akijaribu mtu kuvunja mpango huo atakamatwa aulizwe mbona una swala ila kaa mbili baada ya alfajiri fardhi mwenzetu unasali nini sasa hivi kwa sababu mwenendo mtume hauko hakuna kitu kama hichi asiyakasema kwamba mnitakia nini na hii ni sunna tu hivi hapana haipo sunna ya baadia baada ya alfajiri fardhi na kadhalika al-asiri vile vile hakuna sunna baadia sala ya Aisha haina kablia inayobaadia sala ya magharibi haina kablia iliyokuwa muakkada bali liko tamko liman shaa liman shaa imewekwa kwamba hakuna makosa mtu akifanya lakini katika mwenendo wa kila siku wa mtume hakuwa akiswali kablia ya magharibi isipokuwa siku moja moja alitokezea kuona watu wanafanya hivyo na kawaachilia kisha akasema sallu qabla al-maghribi sallu qabla al-maghribi sallu qabla al-maghribi lakini liman shaa kwa hivyo sunna zote za rawatib ziko kwenye mpangilio basi anasema albani mambo ya swala za usiku hakuna tofauti na sunna rawatib wa salati al-kusufi na pia kama mwezi umepatwa au jua limepatwa hakuna tofauti na qiyamu al-laili sala ile ya kusufi ile au khusufi ina namna maalum ya kusaliwa lazima watu waitafute mtume kasali vipi akirukuu vipi akirukuu mara ngapi
kwenye rakaa moja, waitafute watu wataiona. Wanahuiha na mfano wa sunna kama hizo, hakuna tofauti yote. Fa inna hadhihi, kwani hakika sala hizi zote, thabata, zimethibiti, kaunuha, kuwa kwake salatan muqayyadatan, ni sala kila moja ambayo imefungwa na maana maalum. Bimulazamatihi, imefungwa kwa kulazimika kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam laha, kwa sala hizo kwamba kiswali namna maalum, watu wasitokezee kumkiuka huyu. Huyo ni mtu namna nyingine bwana, kumkiuka kwake ni kosa kubwa. Hakuna ucha Mungu kuliko huo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kukiuka kwake hapo mtu asidai kama ni mcha Mungu, abadan. Mwenyewe katamka waziwazi kinywa kipana bwana, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu zote, ikiwa za hija na zinginezo. Sallu kama raaitumuni usalli, hebu salini kama mlivo niona mimi na swali. Unataka uambiwe vipi tena Muislamu kuliko hivyo? Tena itokezee mizinga gani kuzibua mashikio kuliko sallu kama raaitumuni usalli? Na naam, wanarahu ar-rasul kaifa kana yusalli, tunamuona kwenye vitabu masahaba atuambia vipi alikuwa na swali pakaraka idadi zake wametuambia. Walaisa binahihi ani ziyadati alaiha, hakuna jambo la kukataza bwana Mtume kutokana na ziada juu ya hiyo, kuwa ni hoja hiyo watu watizame kile kitendo kina na amri. Sallu kama raaitumuni usalli, usitie hoja. Lakini hapa Mtume hajakataza mtu kwamba asali mpaka 20 au mpaka 100 mpaka ngapi, la. Tunasema kwa nini katika maisha yake isitokezee hata siku moja kwenda hivyo? Ingelikuwa hoja kubwa sana hiyo. Kwa baadhi ya siku Mtume alikuwa kivuka, ingelikuwa hoja kubwa hiyo. Wa anna tamassuka bil ahadithi, na kwamba kushikamana mtu na hadithi al mutlaqa, zilizokuja zikaacha ibada za sunna hivi hivi bila kuzitia kwenye muqayyada, au al amma, au nyingine hadithi zimetaja kitu kwa pamoja tu. Kwa hakika jambo hilo la kushikamana fil hadhi ala al-ikthari, iwe ndiyo hoja ya kuhimiza juu ya wingi mina salati wa kusali, la yajuzu, haifai aziyada ta'ala al-adadi, kuzidi kuliko kwenye idadi, alladhi ambayo lam yajri alaihi amaluhu sallallahu alaihi wa sallama, haikupita juu yake idadi hiyo kitendo chake Mtume. Hapa ndipo anapozungumza Albani, ameganda hapa. Alionekana mchungu wa Makkah al-Mukarrama. Yeye ni mwalimu wa university, mpaka leo vitabu vyake wanafunzi wa Madina na Makkah wanakoe wanapewa recommendation, hakikisheni vitabu vya Albani vyote mnavyo majumbani kwa ajili ya reference na kuvisomesha kwa Waislamu. Hakikisheni hivyo. Ni skola mkubwa sana. Lakini kwa kuwa alikuwa anakwenda kinyume pale na Mufti al-Am bin Bazi, kwa hivyo alionekana kwamba ataaibisha. Lakini yeye alikuwa ni msemaji wa kweli, kaganda katika mustalah al-hadithi. Wakati mwingine Mufti al-Am anatoa fatwa vingine na yeye anatoa vingine, anasema hata haikuja dalili bwana. Mtume tunaye, Mtume tunaye, tuchukue kwake tu, yani kutumia logic hapa. Anasema la yajuzu aziyadata, haifai kuzidisha ala aladadi juu ya idadi, alladhi, idadi ambayo lam yajri alaihi, haikupita juu yake idadi hiyo, amaluhu, kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama haqaqtuhu. Anasema Albani kama nilivyo yahakikisha hayo fi, ndani ya hicho kitabu nimeandika kizima, nasema salatu tarawih. Hicho ni kitabu hicho, kwa bahati bado mimi sijakipata. Hebu kama mtu jamani anayo njia ya kukipata kitabu hichi atusaidie, katika watu wanaosafiri kwenda Dubai na kwingineko, hebu akifika siku moja waulize madukani, salatu tarawih jina la kitabu kimeandikwa na Albani kipo? Kama kipo atuchukulie, eh bwana, mna mambo humo.
anasema kama haqaqtuhu, kama nilivyohakikisha hayo, fi salati tarawih, ndani ya kitabu salati tarawih. Anasema fi hadith, fi bahthin, tena nimethibitisha nikiwa ndani ya upekuzi, hamin, muhimu mno nimeutumia, nimeranda kwa kweli, fi bahthin hamin, nimefanya bahthi ya kutosha. Wa tamamtuhu, na nikakamilisha, bibaadhi nukuli, kwa baadhi ya nakala, nikachukua an baadhi al-aimati, kutoka kwa baadhi ya maimamu al-fahuli, waliokuwa bora sana kutegemewa. Nimefanya hivyo muaddaha, kwa kutekeleza mimi na mamamu hao, annahu la yajuzu, ya kwamba haifai kabisa, atamasuku, mtu kushikamana bil mutlaqati, kwa maneno yaliyokuja tu yakaacha kila kitu ovyo, haikutaja limitation, allati, maneno ambayo, jaat muqayyada, yamekuja mengine yakaika kifungo, bi amalihi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume kazi yake kitendo chake kilifikia hapa. Wa kuntu hunaka, anasema Albani, na nikasema huko kwenye kitabu salatu tarawih, nikasema huko, wama mathalu, hakuna mfano wa kupigwa mpaka ukaingia kwenye akili, man yafalu dhalika, kwa yoyote mwenye kufanya hayo, ila isipokuwa mfano wake, kama yusalli, kama anusali salatan, sala ambayo yukhalifu biha salatan nabii, anakwenda kinyume na sala ya mtume, anasema sioni mfano mwingine kupigiwa. Kama atavuka mtu katika usiku wote ule, si Ramadhani au mwezi mchana, kama atavuka kwenye idadi ya 11, hatusemi vingine isipokuwa kama yusalli salatan, kama mtu anusali sala ambayo yukhalifu biha salatan nabii, anakwenda kinyume na sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wa kaifa, anakwenda kinyume kama wa kaifa, namna vile ambavyo kiswali na mpaka kwenye kaifia yake vile vile, anakwenda kinyume kwenye kila kitu, manake muhtajjan, huku akiwa amekamata taasubi ya kutilia hoja, bitilka almutlaqati, kwa maneno hayo yaliyokuwa yamekuja yakawa yameachwa ovyo. Kama yusalli mathalan, kama vile mwenye kuswali kwa mfano sunnata dhuhuri, sunna ya dhuhuri, akenda kiswali khamsan, rakaa tano, hivi ataambiwaje jamani hapa sote? Na kitu kimekuja kizima kama sunna ya dhuhuri kablia, iko hadithi imekuja rakaa mbili na baadia rakaa mbili, na iko hadithi iliyokuja kablia rakaa nne na baadia rakaa nne, khalafu mtu aje aswali rakaa tano katika sunna hii ya kablia au baada ya dhuhuri. Hivi hapa tutamwachia tumgundue, manake hivi kila siku yeye anapiga rakaa tano, hatutamsimamisha tukamuuliza kapata wapi hiyo? Sasa kwa nini watu wanapofua macho katika kiyamu laili? Utataajabu, kwa intaajab faajabun, ukitakustaajabu ajabu hapo. Sasa anasema wa sunnat alfajri, na sunna ya alfajiri inajulikana, sunna alfajiri ya kablia ile ambayo mtume hiyo aliipa kipaumbele kwa kuipa uzito katika sala za sunna, kaipa uzito mkubwa, hajapata kuiacha manake. Hata katika siku ambazo anachelewa kuamka, anaamka jua limetoka akiwa njiani kwenye ghazawati, basi mwanzo baada ya adhana anaianza hiyo sunna ya kablia. Anasema kama mtu ataisali sunna hii arba'an rak'a nne, hivi kweli ataachiliwa? Haachiliwi na Waislamu, atahojiwa. Wa kama nusalli bi ruku'aini, na vile vile kama tutakizia mtu awe na swali kwa kurukuu mara mbili, wa sajadati, kisha sijda afanye nyingi, ana rukuu mara ya kwanza, anainuka, arukuu tena mara ya pili, katika swala za sunna hizi za rawatib ambazo ni kablia na baadia, kurukuu mara mbili huko ziko sala maalum, kama salati al-kusufi, salati al-khusufi, iko kurukuu mara mbili, iko mara tatu, iko mara nne, iko mara tano, katika rakaa moja unarukuu mara mbili, tatu, tano, iko namna hiyo, lakini sio sunna za rawatib za kablia na baadia. Lazima sunna hizi zikamatwe katika mkondo wa kisheria, mtume alikuwa anazifanya vipi. Anasema wa fasadu hadha
na kufisidika kwa haya la yakhfa ala aqilin, hayafichikani kwa kila mwenye akili. Huu mfano tulompigia wa sunna za rawatib, kama ataongeza mtu tutamuonaje? Basi hii haikutofautiana na qiyamul layli. Bado Albani nazungumza na kaandika kiasi cha peji 4 kwenye Tamamul Manna. Tutaendelea tena insha Allah Taala katika wiki ijayo fatwa hii ya kuhusiana na idadi ya sala tarawih, kwamba mtume hajapatapo katika mwezi wa Ramadhani au mwingineo kuvuka katika idadi ya rakaa kuliko 11 hajapatapo. Na sisi kama tutatenda ukaidi, hebu na tufanye ukaidi, mahakama ipo inakuja, atasimama bwana mtume siku moja pahala kadha, na mtu akiwa kizimbani pahala kadha, kisha naambiwa ehe 20 tupe mwenyewe, wapi mzigomboa? Fala nasalamna alladhina ursila ilayhim wala nasalamna almursalin, tutawauliza waliopelekewa mitume na tutawauliza mitume wenyewe vile vile, mmefikisha nini na watu mmefanya nini kwa kila kitu, hususan ibadati na hususan sana. Waqina adhab an-nar, allahumma faqihna fid-din wa'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna tibaa'a, allahumma zayyinna bizinati al-quran وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعباده يغفر ويرحم. ربنا اغفر لنا وارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر ولطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. ويا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.